Qur'ani kitabu changu, Qur'ani mwongozo wangu, Qur'ani mwombezi wangu, Qur'ani kumbaona wangu. Qur'ani kitabu changu, Qur'ani mwongozo wangu, Qur'ani mwombezi wangu, Qur'ani kumbaona wangu. Nisomapo aya zake hutulia roho yangu, nataka munipulike niwaambie ndugu zangu. Kwa hakika visa vyake huathiri moyo wangu, hima hima tuishike tupate radhi za Mungu. Qur'ani kitabu changu, Qur'ani mwongozo wangu, Qur'ani mwombezi wangu, Qur'ani kumbaona wangu. Qur'ani kitabu changu, Qur'ani mwongozo wangu, Qur'ani mwombezi wangu, Qur'ani kumbaona wangu. Ufaulu tukitaka hilo tawaelezeni, ni hapo tutaposhika maneno ya Rahamani, ya kweli yanayotoka. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا والصلاة والسلام على من كانت معجزته القرآن وكان خلقه القرآن نبينا محمد خاتم الأنبياء وأشرف المرسلين وعلى آله الطيبين وأصحابه الهادين المهتدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ويفوليو تويندليا تكفسيري آية 41 كتك سورة يوسف ambayo Nabii Allah Yusuf ajaribu kuifasiri au kuitolea taawili ndoto zile mbili za wenzake. Anasema Yusuf, ya sahiba isijini, enyi wenzangu wawili ambao mumefungwa na mimi. Ama ahadukuma fayasqi rabbahu khamra, ama mmoja katika nyinyi atakuwa ni mwenye kumnywesha bwanake khamri, ulevi. Hawa walikuwa ni wafungwa wawili, wote walikuwa wakifanya kazi kwa mfalme. Mmoja ilikuwa kazi yake ni kumpatia vinywaji vya aina mbalimbali mfalme, wa pili alikuwa ni khabaz, ni mwenye kupika mikate. Wote wawili hawa wakawa na ndoto wa aina mbalimbali. Sasa Yusuf ndo aifasiri ndoto ya kwanza, yule ambaye ni mwenye kumnywesha mfalme khamri. Akamwambia, wewe utaendelea kufanya kazi hiyo hiyo, ikimaanisha kwamba wewe utavuka, yani ulikuwa umefungwa lakini utafunguliwa na utarudi kwa mfalme na utafanya kazi ile ile ambayo ulikuwa ukifanya. Ama huyo wa pili, wa amal akharu, ama wewe mwenzangu wa pili, yani katika gereza, fayuslab, basi wewe utakuwa ni mwenye kuuawa. Hukumu yako, mfalme atakata shauri uuawe. Fatakulu tairu min rasihi, basi ndege atakuwa ni mwenye kula kichwa chako. Na hii katika Biblia yaeleza vile vile kwamba tafsiri hii ilikuwa ni baada ya siku tatu ndio amri hii itakuja, wawe mwenye kufunguliwa afunguliwe na mwenye kuchukuliwa achukuliwe ende akauawe. Mufasiri na wasema, baada ya kupewa hii tafsiri ya ndoto namna hii, wengine wasema, wakasema wale wawili, sisi hatukuota, yani kama kwamba tumekwambia tu. Akasema, la qudhi al-amru alladhi fihi tastaftiyan, jambo lishakatwa shauri. Kwa hivyo wewe mliota, hamkuota, hivi ndivyo itakavyokuwa kwa hali yenu. Na wengine wasema, qudhi al-amru alladhi fihi tastaftiyan, awaambia Yusuf, mfalme ashakata shauri hii niliyosema mimi, kwamba mmoja katika nyinyi atauawa, yule aliyekuwa ni khabaz mwenye kutengeza mkate, na mmoja katika nyinyi atakuwa ni mwenye kuregeshwa katika kazi yake. Qudhi al-amru alladhi fihi tastaftiyan. Waqala, sasa hapa ndio nataka kueleza kwa urefu kidogo. Waqala lilladhi dhanna annahu najim minhuma. Sasa Nabii Allah Yusuf akamwambia mmoja katika wale wawili, yule ambaye najin ataokoka hata uwawa katika wale wafungwa wawili, idhkurni inda rabbika, nikumbuka mimi, umtajie bwanako kwamba mimi kuna mtu ni Yusuf, nimefungwa na sikufanya makosa yote, nimedhulumiwa. Sasa ndio asema Mwenyezi Mungu, faansahu shaitan, Mwenyezi Mungu akamsahaulisha yule mtu aliyokoka, akawa atakuwa ni mwenye kumpa vinywaji huyu mfalme,
akasahau masala ya Yusuf mpaka baada ya muda tutakuja kueleza baadaye alikumbuka wakati gani. Fa ansahu shaytanu dhikra rabbi, kumtaja au kumkumbuka masala ya Yusuf kwa mola wake. Wengine waifasiri aya hii ambayo ni tafsiri haina nguvu kwamba Mwenyezi Mungu alimsahaulisha Nabii Allah Yusuf kumkumbuka mola wake, badala yeye kumkumbuka mola wake awe ndiye mwenye kumsaidia na kumtoa katika gereza, shetani akamsahaulisha. Lakini hii haina nguvu kwa sababu baadaye utaona aya yasema wadhakara baada umma, alipotoa Kristo mfalme ya ndoto yake, huyu ambaye alitoka akakumbuka baada ya muda kwamba oh, Yusuf aliniambia kitu kadhaa, na Yusuf ni hodari wa kuagua ndoto, ndio akakumbuka. Kwa hivyo inaonekana hapa fa ansahu shaitan, Mwenyezi Mungu akamsahulisha yule aliyokoka na si Nabii Allah Yusuf dhikra rabbihi. Falabitha fi sijni bid'a sinin, akawa ni mwenye kukaa gerezani bid'a sinin, miaka kadhaa. Bid'a ni neno kwa Kiarabu, wengi walifasiri ni idadi ya kutoka 3 mpaka 9, wengine wasema ni ya kutoka 3 mpaka 10 ndio bid'a. Lakini hapa mufasirini wengi wasema akawa ni mwenye kubakishwa katika gereza kwa muda wa miaka 7. Mufasiri na wengi wasema ni 7, na maadamu bid'a ni kutoka 3 mpaka 9 au 10, twaweza kuchukulia ile kauli ambayo yasema ni miaka 7. Na Qurtubi anasema imepokewa na Wahab ibn Munbih kwamba Ayub alayhi salam, tunajua katika mitume Nabii Allah Ayub alipata shida sana, Mwenyezi Mungu alimuonja kwa maradhi ya aina mbalimbali. Asema maradhi yale yalikuwa kwa muda wa miaka 7, na Mwenyezi Mungu alimuonja Yusuf kutoa gerezani kwa miaka 7. Ndivyo anavyosema Al-Qurtubi. Lakini tutataka kutaja aya hii kidogo, baadhi ya mambo. Mojawapo Qurtubi asema kutokana na aya hii idhkurni inda rabbik, ni dalili kwamba yafaa bin Adam kutaalaki, kuzingatia asbab vipi. Yani wewe waweza kama huyu, umeona wewe ni Yusuf kisa chake, umehukumiwa hukumu isiyokuwa ya kisawa, unayo haki wewe ya kutafuta sababu, sio lazima kumtegemea almusabbib Mwenyezi Mungu tu peke yake. Unayo haki kama kulalamika kwa mtu mwingine. Sasa hapo nataka kuieleza. Ingawa wajua mambo yote yako kwa Mwenyezi Mungu, lakini anaambia binadamu sangine ataharaka na ajaribu kufanya mambo. Kwa hivyo asema waladhi yadullu ala jawazi thalik, inaonyesha kwamba yafaa mtu malalamishi yake kuyapitishia kwa mtu mwingine, si lazima Mwenyezi Mungu peke yake, ni ile kusema fa ansahu shaitan. Hakulaumiwa Nabii Allah Yusuf, lakini aliambiwa yule jamaa alikumbushwa, alisahaulishwa na shaitan. Kwa hivyo hakuna makosa. Lakini anasema Fakhru Razi, mufasir mwingine, asema jua kwamba mtu kutaka msaada kwa watu katika kujiondoshea dhulma aliyodhulumiwa, hakuna makosa. Kama sisi tunavyofanya tukenda kwa lawyer, yani tukenda kwa mtu mwingine tukamlalamikia, tukenda kwa hakim. Kwa hivyo hakuna makosa jambo hilo. Lakini asema kwa nini amelaumiwa Nabii Allah Yusuf? Kwa sababu inna hasanatil abrar sayiatil muqarrabin, yani mambo yale ambayo kawaida hufaa kwa watu wengine ni hasana, hataweza kuambia ni mambo ya kisawa, lakini mambo yale yaweza kuwa ni mabaya kwa mukharabina, kwa watu watukufu kama mitume. Kusudio lake ni mtume ahitajiwa yeye saa yote awe uko karibu zaidi na Mwenyezi Mungu, yeye asifikirie sababu nyingine, amfikirie yule musabib Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu mtume anapata wahi, mtume yuko karibu sana na mola wake. Kwa hivyo haikulekea mtume kumfikiria binadamu kumsaidia kitu kuliko Mwenyezi Mungu. Lakini mtu wa kawaida afaa kitaka. Na kutokana na maneno hayo, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hadithi ifuatayo, rahimallahu Yusuf, Mwenyezi Mungu amrehemu Nabii Allah Yusuf, laula alkalimati allati qalaha, lau sineno lile alilosema idhkurni inda rabbik, nikumbuke mimi kwa bwanako, untaje kwamba mimi nimefungwa kwa njia ambayo si haki, ma labitha fi sijni hadhihi almuddati tawila, hangebaki katika gereza kwa muda mrefu. Yani ilikuwa yeye haistahiki kusema kilima kama kile. Warawia imepokewa na Al-Hasan Al-Basri, mmoja katika tabiina mcha Mungu sana na alikuwa mwanachuoni, asema aliposikia hadithi hii ya mtume alilia. Kwa nini alilia?
Kwa sababu mtume asema lau Yusuf hakusema neno lile, hangebaki kwa muda mrefu namna alivyobaki gerezani. Akasema nahnu idha nazala bina amr, sisi tukiwa tumeteremkiwa na shida yote, tadharra'na ila nnas, mbio kwenda kwa watu kuomba watusaidie au tuondoshe shida, twasahau kurudi kwa musabibul asbab, Mwenyezi Mungu. Lakini twasema hakuna makosa mtu kuhitajia msaada kwa mtu mwingine, ikiwa ni wakili, ikiwa ni masala mingine. Lakini ikiwa imani yako ni kubwa zaidi, pengine utafikiria kutaka msaada yule kwa Mwenyezi Mungu peke yake. Lakini si makosa mtu kwa mambo ambayo yafaa vile vile kuhitajia msaada kwa binadamu, ukijua kwamba mwenye kumfanya huyo akusaidie itakuwa ni Mwenyezi Mungu, ikiwa ametaka usaidiwe. Waqala al-Malik, sasa tumemaliza ndoto mbili hizi za hawa wafungwa, sasa twaje katika ndoto ya Malik. Na sasa ndio Mwenyezi Mungu amekata shauri kumuafu Nabii Allah Yusuf alayhi salam atoke gerezani, kwa hivyo akamfanya Malik awe ni mwenye kuota ndoto hii tutakayoitaja. Waqala al-maliku, na akasema mfalme, inni ara sab'a baqaratin siman, mimi nimeota ndoto nikaona ng'ombe saba ambao ni wanene, yaakuluhunna sab'un ijaf, waliwa na ng'ombe saba ambao wamekonda kabisa, yani tunaweza kuwaita ni vigonda. Wa sab'a sumbulatin khudr, na mashuke saba mabichi mazuri. Wa ukhara yabisat, ambayo vile vile nayo yaliwa na mashuke saba ambayo ni makavu, yamekauka kabisa. Ya ayuha almalau, enyi watu wakubwa wale waliwakusanya, aftuni fi ru'yaya, nifasirieni nyinyi ru'yaya, hii ndoto yangu, in kuntum liru'ya ta'burun, iwapo nyinyi mwajua kufasiri ndoto. Qalu adghathu ahlamin, wakasema hizi ni ndoto zilizoparanganyika. Wama nahnu bitawili al-ahlami bi'alimin, wala sisi hatuna ujuzi wa kutafsiri ndoto aina hii. Sisi tunajua kufasiri ndoto zilizo safi, hizi zimekusanyika za safi na zisizokuwa safi. Kwa hivyo tumesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotaka kumfariji mja wake Yusuf alayhi salam awe ni mwenye kutolewa gerezani, alimfanya mfalme wa Misri awe ni mwenye kuota ndoto ya ajabu, na ndoto ile ikawa hawakuweza bali mahodari waganga na watu wenye ujuzi wa mambo kama hayo wote kuifasiri, wakashindwa. Ndio tumesema kwamba waqala al-maliku inni ara sab'a baqaratin siman, mfalme akasema mimi nimeona katika ndoto yangu, nimeona ng'ombe saba ambao ni wanene sana, ya kuluhunna sab'an ijaf, ambao wanaliwa na ng'ombe saba ambao ni vigonda. Yasemekana ye aliona ng'ombe hao wakitoka katika mto ambao umekauka, na akaona jambo la ajabu, ilikuwa imelekea wale ng'ombe walio wanono ndio wale wale ambao ni vigonda, lakini aliona kinyume cha hapo. Sasa akashtuka yeye kama kwamba ndoto hii ina ishara ya kitu kibaya kitaka kutukia katika ufalme wake. Maana kama mtu ambaye asiyekuwa na nguvu ndiye anayemshinda na nguvu. Kwa hivyo akawa ni mwenye kutaka kufasiriwa, na wenye kuifasiri wakashindwa kuifasiri. Sasa twasema kwamba katika mafunzo ya Mwenyezi Mungu hapa katika aya hii ni mafunzo gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitaka kuleta afueni kwa mtu anapanga mipango yake. Hapa ametaka kuleta afueni kwa Yusuf, apate kujulikana kwamba ana ujuzi wa kuagua ndoto. Na Mwenyezi Mungu alimfanya wafanyaji kazi wake wawili wa mfalme walikuwa kwa gerezani. Angalia mambo alivyopanga Mwenyezi Mungu. Na wakakaa naye kwa muda, wakajua kwamba huyu mtu ni hodari, na wakafasiri ndoto zao, na ndoto zao zikawa sawa. Yule ambaye ni safi mwenye kunyesha mfalme akabaki hai, yule mwingine akawa mwenye kusulubiwa. Kwa hivyo sasa bila shaka itakuwa ni wakati mzuri wa Yusuf kupata kujulikana hali yake, kwa sababu ya kwamba ndiye atakayekuagua ndoto kama hii. Kwa hivyo katika ndoto hii
vile vile mambo ambayo yaeleza ni kwamba ilimtisha mfalme, na mfalme akawaeleza watu wake wakashindwa kuyagua. Kwa mfano, lao wale watu walikuwa wenye kusema sisi tuyague, pokuwa kuagua kwao siko, mfalme angeweza kuamini, hajui, hangehitajika tena mfalme kwenda kwa kutafuta mpango, kwenda kuangaliwa Yusuf awe mwenye kuifasiri. Lakini wale wakasema hawawezi, na akawa lazima aende kwa Yusuf. Na Mwenyezi Mungu ana mifano kama hii, nataka kutoa mfano mwingine. Mwenyezi Mungu twajua katika kisa cha Musa alayhisalam. Ilikuwaje? Musa alipokuwa amezaliwa kama mtoto wa Bani Israeli wa kiume, ilikuwa kila mtoto wa kiume anauawa. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia mamake Musa katika sura Al-Qasas, akamwambiaje? Wa ohaina ila ummi Musa an ardhihi fa idha khifti alayhi fa alqihi fil yam. Tukampa ilham mamake Musa kumwambia mnyonyeshe mtoto wako Musa, ukiwa umemwogopea kwamba Firauni ataweza kumjua amue, fa alqihi fil yam, basi wewe mtie kwenye mto. Wala takhafi wala tahzani, usiogope wala usihuzunike, inna radduhu ilayki, sisi tutakuregeshea aje kwako, wajailuhu minal mursalin, tutamjalia Musa awe mfalme. Ikawaje? Musa kikapu kile kikamsukuma mpaka kwa Firauni. Mkewe Firauni akimwona akaanza kumpenda. Firauni ataka kumua kwamba usimue, pengine tutamfanya ni mtoto wetu, naye hawana mtoto. Sasa angalia, Mwenyezi Mungu ataka kutimiza ile ahadi ya kumregesha kwa mamake Musa, akasemaje Mwenyezi Mungu? Waharramna alayhi almaradhi'a min qabl, tukawaharimishia wanyonyaji wote tangu mwanzo. Kila anayekuja kutaka kumnyonyesha Musa, Musa anakataa. Alifanya haya ni nani? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka ili vipi apate kurudi kwa mamake, kama inavyosema aya. Faqalat, akasema ukhti yake Musa, yule alikuwa akikufuata kile kikapu, hal adullukum ala ahli baitin yakfuluna, siwadulishi mimi, siwaambii watu wa nyumba fulani ambao wataweza kumtizama mtoto huyu, kumlea, wahum lahu nasihun, nao ni watu wema. Faradadnahu ila ummi, Mwenyezi Mungu asema tukamregesha kwa mamake, kawa ndiye mwenye kumtizama, kaitaqarra ainuha wala tahzana, ili macho yake apate kutulia na asihuzunike, wataalama na apate kujua, walitaalama na apate kujua, anna wa'ada Allahi haq, kwamba ule Mwenyezi Mungu waadi wake alisema, inna radduhu ilayki waja'iluhu min al-mursalin, ni waadi wa kweli, walakin aktharahum la ya'lamun, lakini watu wengi hawajui. Angalia Mwenyezi Mungu akipanga mambo yake anafanyaje. Mtoto mwenye njaa aletewe watu ambao wana maziwa kutosha, akatae wote mpaka kuregeshwa kwa mamake. Na hapa watu ambao bila shaka wamejikurubisha kwa wafalme, ikiwa ni watu ni waganga ni wachawi, watakuwa kawaida wana ujuzi wao, hawatapenda wao kusema hatujui kufasiri ndoto hii. Maana kama ile ni kama kujitweza, kama kujifanya wewe ni duni, lakini Mwenyezi Mungu akawafanya waseme neno hilo hilo kwamba hatujui, ili apate kuendewa Nabii Allah Yusuf alayhi salam. Faida nyingine ambayo tuipata ni kwamba mtu akiulizwa jambo akawa halijui, awe ni mwenye kusema silijui. Ukisema walijua, hutamfanya nawe hujui, hutamfanya yule mtu kutafuta shauri ambalo ni zuri zaidi, utakuwa ushamziwia mtu mwingine kutoa shauri ambaye ni hodari zaidi. Na ndio tukaambiwa katika masala ya kutoa fatwa, liyafsahu majala sidqi fil futya, watu wajaribu kusema ukweli katika kutoa fatwa. Na man qala la la wa man qala la adri faqad afta, na mwenye kusema mimi sijui jambo ndio ametoa fatwa. Kwa nini? Ukisema wewe mimi sijui hili jambo, mtu atakwenda kwa nani? Atakwenda kwa shekhe ajuaye, atapata faida. Kwa hivyo tusijifanye tukiulizwa ikiwa ni mashekhe kila kitu tunajua, hata kama hatujui, au specialization yoyote, kitu hukijui sema hili silijui. Mtu ende kwa yule ajuaye apate advice mzuri zaidi. Wewe ni daktari, wajua mambo kadhaa haya huyajui, unasema mimi nenda kwa specialist aina mwingine hili silijui, ili mtu atapata kwenda kwa mwingine. Ni miongoni mwa faida nyingine. Kitu kingine pia ambacho tulikitaka kusema ni kwamba ndoto ya kwanza, tunajua kuna ndoto nne kwa kisa cha Yusuf. Ndoto ya kwanza ni ile aliyomwambia babake, inni ya abati inni raitu 11 kawkaban wa shamsa wal qamara raituhum li sajidin, mimi nimeona zile yani nyota 11 na jua na mwezi zikinisujudia mimi. Ilikuwa ndoto ya kwanza ya kumtia katika shida. Ilipotoka habari ile, na ndio ikawa ndugu zake wanaanza kumchukia.
Ndoto ya pili na ya tatu ya gerezani hakuna neno. Ndoto hii ya mwisho ndio ndoto ya kumletea yeye faraja. Hasa Mwenyezi Mungu, kitu kile kile kinaweza kukufanyia mambo yawe mazuri, kitu kile kile kikakufanya mambo yawe ndio mabaya. Kwa sababu kwa ndoto hii ndio akaweza kuifasiri kisawa na akawa ni mwenye kukurubishwa na mfalme. Waqala alladhi naja minhuma wadhakara, akasema yule aliyekuwa mfungwa na Yusuf pamoja katika gerezani, naja akaokoka, yule aliyekuwa akimnywesha mfalme vinywaji vya ulevi na vitu vinginevyo, wadhakara baada umma, akakumbuka yale maneno aliyomwambia Yusuf na kiswa chake baada ya muda mrefu, ana unabiukum bitawili, mimi wale wameshindwa, nitawafasiria, mimi nitawaletea habari, nitawafasiria ndoto hii, fa arsilun, nitumeni mimi. Yani bila shaka akaeleza kwa mfalme au kwa wale watu, mimi nilikuwa naishi na mtu ambaye alikuwa ni mtu ana tabia njema, ni mtu mwema, na sisi tukawa na ndoto mbili, na kila mmoja ndoto yake ikawa kweli ilivyokuwa. Kwa hivyo mimi nitumeni mimi nende nikamweleze ndoto hii, atanieleza. Na Ibn Abbas asema yaonekana gereza ilikuwa hauko, haliko katika mji, lilikuwa nje ya mji, ndio fa arsilun, nitumeni mimi nende kwa Yusuf. Ya sasa wajua Qur'ani highlight repetition, hutoa mambo mengi. Hasemi wakakubali wakasema na moja kwa moja ashakwenda, manake ashakasema ashakubaliwa, ashaambiwa nenda. Sasa ndio yasema nini? Yusufu ayuha siddiq. Bila shaka amekwenda kwa Yusuf akaomba radhi, mimi nimechelewa, nimesahau habari yako hata kumtaja kwa mfalme na nini. Sasa akaja katika kisa chake. Yusufu ayuha siddiq. Yusuf, ewe siddiq, ewe mkweli. Kwa nini kumuita mkweli? Kwa sababu ajua yeye ni mkweli, kwa sababu aliagua ndoto na ndoto yake ikawa kweli, yote akawa yeye akabaki, yule mwingine akauawa. Ayuha siddiq. Na siddiq kama tunavyojua ni mubalagha katika sidq, ni mtu mwenye kusema ukweli sana, ameendelea sana katika kusema ukweli, kama Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu. Na kwa sababu huyo ashaona ile tajriba yake, amemwona ni mtu aina gani. Kwa hivyo akasema Yusufu ayuha siddiq, aftina, tueleze sisi, fi sab'i baqaratin, katika haya, hakika haya mambo haya, ng'ombe saba, simanin, walio wanene, yakuluhunna, wanaliwa ng'ombe hawa, na sab'u ijaf, na ng'ombe saba ambao ni vigonda kabisa, wa sab'a sumbulatin, na mashuke saba ambayo khudri, ni mabichi, wa ukhara yabisat, yawa yenye kuliwa, na yale mashuke saba ambayo yamekauka kabisa, la'alli, ili mimi arji'u ila nasi, niweze kurudi kwa watu, la'allahum ya'lamun, wapate kujua kiswa hii na taawili hii na tafsiri hii. Anasema al-imamu Fakhr al-Razi, asema la'alli, ili kama anashaka, kwa sababu ameogopa pengine wale watu wenye ujuzi hawakuweza, pengine huenda na huyu Yusuf naye asiwe ni mwenye kujua namna ya kuifasiri, ndio akasema la'alli, manake ili niweze, kama umefasiri kisawa, niweze kurudi kwa watu, la'allahum ya'lamun, wapate kujua. Na pia alikuwa hajui akirudi kwa wale watu au kwa mfalme akaweleza, atakubali tafsiri ya Yusuf au hakubali. Ikiwa akubali, itakuwa ni khairi kwa Yusuf, atajulikana fadhila yake, atajulikana ujuzi wake, pengine huenda akatolewa gerezani vile vile. Lakini ikiwa namake ni Mwenyezi Mungu naye pia kutia fatihi yake, aweza akatoa tafsiri, hawajui wao, akasema pia hatukubaliani naye, maanake huwezi kujua kama miaka saba itakokuja itakuwa hivi na miaka mingine. Lakini Mwenyezi Mungu ashapanga, alipokuwa ni mwenye kwenda kumweleza, yani atakawa atakuwa ni mwenye kubali. Kama tutakuja kueleza sasa ile tafsiri, ataifasiri vipi Yusuf. Yusuf akasema, qal, akasema Nabii Allah Yusuf, tazrauna sab'a sinin. Hapa kama kwamba nyinyi ni kama habari, kama amri, ni lazima muwe ni mwenye kulima nyaka saba. Na hii tumesema ni amri, kwa sababu baadaye sema fadharuhu, muziwache, ni kama amri. Nyinyi sasa mtalazimika kulima miaka saba, sinina daaban, mfululizo, kwa juhudi, bidii kweli kweli, kwa sababu kutakuwa kuna mvua. Kwa hivyo mulimeni kwa bidii miaka saba mfululizo,
fama hasadtum fadharuhu fi sumbulihi, yale mtakayovuna mtakavovivuna, fadharuhu fi sumbulihi, ziwacheni katika mashuke yake, msizitoe zile haba kama za mahindi au za nafaka yote, ziwacheni katika shuke mashuke yake. Kwa sababu kama anavyosema Ash-Sha'rawi katika tafsiri yake, asema angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza amempa Nabii Allah Yusuf ilmu ya mambo gani? Ilmu ya iktisadi, ilmu ya mambo mimea, ilmu ya mambo ya kuweza kuweka, yani kuhazini, kuiweka mimea au nafaka katika hali ambayo isiharibike. Na akasema imejulikana kwa ilmu ya kisasa kwamba lao wewe umetukua mashuke usiyatoe katika haba zake na ukaiweka katika stoke namna ile yakaa uzuri zaidi basi na kuingiwa na athari ya wadudu wote kuliko kuyatoa wazi ukatoa haba ukazitoa mbegu zile mbalimbali illa qalilan mimma taakulun, yani nyinyi muweke kila kitu mliovuna isipokuwa vichache katika yale ambayo vyakula ambayo mtakakula, yani nyinyi miaka saba hii vuneni kila kitu na mtumie kitu kidogo kwa hali ya kula, wala msile kwa israfu kwa sababu itakuja nyaka saba mingine ambayo itakuwa ni shida sana. Imam al-Qurtubi katika faida ya aya hii asema maneno muhimu sana katika tafsiri ya Qurtubi, napenda kueleza. Asema aya hii ni asli katika asli za kisheria ya kuhifadhi vitu vitano. Sheria yetu ya hifadhi adyan, mtu ni lazima hata kupigana ahifadhi dini yake ibaki sawa sawa. Kuhifadhi nafsi yake, mtu lazima hata kama utapigana na mtu ufe wewe uwawe ni shahidi ukiwa umepigania haki yako usiwawe au ahli yako. Na kuhifadhi akili, dini yetu haitaki mtu atumie kitu chochote cha kuharibu akili yake, lazima uhifadhi akili. Na kuhifadhi ansab, na saba za watu ndio ikawekwa kuoana ili watu wajulikane huyu ni mtoto wa nani. Na kuhifadhi mali. Sasa asema kila mambo haya matano kuhifadhi ni maslaha, na kila kitu ambayo chaharibu mambo haya matano ni mafsada, ni ubaya. Na dini imeletwa mtu aweze kuhifadhi vitu hivi vitano, apate kuendelea ulimwengu wake uende mzuri, aweze kumwabudu Mwenyezi Mungu na akhira yake iwe nzuri. Nimependa kusema haya kwa sababu saa nyingine utapata baadhi ya watu ambayo kama kwamba huona wao katika dini ya Kiislamu hakuna umuhimu wa kuhifadhi mali, hakuna umuhimu wa kuhifadhi nafsi, hakuna umuhimu wa kuhifadhi yani akili, hakuna maneno kama kwamba dini ni ibada ile ya kuabudu tu lakini vitu vingine si muhimu. Na vina umuhimu sana, na kila aina ya sharia yamfanya mtu vipi apate maslaha, apate faida, aweze kuishi dunia hii katika hali nzuri ambayo itamleta yeye maendeleo yake na dini yake vile vile. Na asema hii ndio madhhabi ya muhakikina wote ahlu sunna ajma'in. Thumma yati min ba'di dhalika sab'un shidad, baada ya kasaba ya khairi na neema na chakula kitakuwa kimejaa kwa kweli, kisha kutakuja baada ya hapo miaka saba mingine ya shida. Yakulna ma qaddamtum lahunna, yani kwenye miaka hiyo saba kama kwamba nyinyi mtakula au nyaka hizo sitakula nyaka hazili, lakini nyinyi mtakuwa mmekula ma qaddamtum lahunna, vile vitu mlivyoviweka kabla. Yaani nyaka saba itakayokuja nyingine hamuna chakula nyinyi isipokuwa ni kile ambacho mlipokieka katika nyaka saba iliyopita. Illa qalilan mimma tuhsinun, illa chakula kichache ambao mmekihifadhi kutumiwa kama mbegu za kujaribu, ingawa hakuna mvua lakini mtakuwa mjaribu kutumia baadhi ya mbegu, mjaribu kupata kitu kidogo tu. Thumma yati min ba'di thalika. Sasa hapa ndio uzuri wake. Yeye Yusuf ameulizwa masala ya miaka saba na saba, lakini yeye katika tafsiri yake anaeleza miaka 15. Saba na saba 14 na mwaka wa 15 utakuwaje. Na hii kutokana na wahi, kwa sababu katika ndoto haikutajwa habari hii. Thumma yati min ba'di dhalika amun fihi yughathu an-nas, kisha kutakuja baada ya miaka hiyo 14, saba ya khairi na saba ya shida, itakuja amun, mwaka ambao fihi ughathu nnas, watu watasaidiwa, kutakuwa na mvua nyingi na watapata kusaidika. Wa fihi asirun, na watu watakao kikamua, yani watakuwa kuna inab, kuna zabibu, kuna vyakula aina nyingine mbalimbali vikikamuliwa vikifanywa ni vinwaji, yani utakuwa mwaka wa khair. Sasa baadhi ya watu wasema, na ndio kauli yenye nguvu, kwamba hii ni wahi Mwenyezi Mungu alim teremshia Yusuf, si kutawili, si tafsiri, kwa sababu mwaka wa mwisho hakutajwa. Wengine wasema la,
lakini alijua yeye kisha kuwa kutakuwa na miaka saba ambayo ni mvua nyingi, kisha na miaka saba ya chaka. Bila shaka mwaka wa 15 utakuwa kuja itakuwa si wa chaka, kwa hivyo utakuwa ni wa khair. Lakini akasema hata kama ni hivyo, maadamu yasema fihi ughathu nas, watu watasaidiwa, wa fihi asurun, na watu watakuwa wakikamua, yani wakipata mpaka maina na kila kitu, lazima hii ilikuwa ni wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faida tunazozipata kutoka katika aya hizi tatu, kwanza ni kuhimiza kupanga. Dini yetu ya Kiislamu yaamini kupanga, kupanga mambo na ufanye planning ya kutosha, ikiwa plani hii ni kwa muda mchache au ni kwa muda mrefu. Kwa muda mchache twajua kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipohama kutoka Maka kwenda Madina, hijira yake ilipangika katika kila kitu. Alipanga kila aina ya mpango aweze kuhama kiusalama afike anapotaka, kama tunafujua tafsiri yake basi na kuendelea, akae katika pango ya Ghar Thawr siku kadhaa, ameweka mtu wa kuwaongoza wao, ameweka ngamia wawili, amefanya kila mpango. Na Mwenyezi Mungu apenda tupange mipango ya miaka mingi. Nasema haya kwa sababu saa nyingine Uislamu wetu ukitofahamu sheria vilivyo, huona kama ukipanga wewe umekuwa ni mzungu sana na hukuambiwa kupanga yote mambo vile atakavyokuleta Mwenyezi Mungu. La, Mwenyezi Mungu hangeleta Kiswahili nas kwamba asema masala kupanga. Kisha mwenye kuagua ndoto hii ni nani? Ni nabii katika anbiya illah, mtume katika watu wa Mwenyezi Mungu, ambaye ndiye mtume hodari zaidi katika kuagua ndoto. Kisha si tu akaagua ndoto ya miaka 14, akaongezewa kwa ilhamu ya Mwenyezi Mungu ya mwaka wa 15. Hili ni planning, kama development plan ya miaka 15. Kisha si peke yake hilo tu, huyu akawa ndiye mwenye kumwomba mfalme akimwambia, ij'alni ala khazaini al-ard inni hafidhun alim, nijalie mimi niwe nimshika hazina kupekesha mpango huu, kwani mimi ni mlinzi ambaye nina ujuzi sana. Akapekesha mambo haya ingawa serikali yenyewe ilikuwa si serikali ya Kiislamu yote, lakini yeye amepewa madaraka yale. Kwa hivyo kupanga ni kitu muhimu katika sheria ya Kiislamu. Hakuna aliyekatazwa mtu kupanga mipango. Unapanga kisha unamwatia kila kitu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unatukua hadhari na kila kitu, kisha faida azamta fatawakkal ala Allah, kisha unategemea kwa Mwenyezi Mungu. Lakini sio Uislamu wetu tu short sighted mpaka kuona kupanga si kitu kimo katika mpango wa kisheria ya Kiislamu. La, hapo tutakuwa tumekosea. Jambo lingine nilikuwa nataka kumweleza huyu Malik kidogo, mfalme, sababu hapa ndipo mahali pa kwanza kumtaja Malik. Sisi tunamjua ni Malik wa Misri. Kwa nini? Kwa sababu tunajua kwamba Yusuf aliponunuliwa alinunuliwa na Aziz, na Aziz alikuwa ni mtu wa Misri. Lakini kitu ambacho nataka kueleza kidogo tu tarehe ya Yusuf na wafalme hawa, Yusuf alizaliwa kwa kulingana na Biblia takriban mwaka 1906 before Christ, kabla ya Isa kuja. Na Biblia husema alipokwenda akauzwa Misri alikuwa miaka 17. Inawezekana kwa alikuwa dunia hapo, lakini ndio Biblia inasema. Wafalme pamoja na mfalme huyu aliyekuwako wakati wa Yusuf, hawa walikiitwa Hyksos kings. Walikuwa makingi 15. Waliruli wao takriban kutoka mwaka 2000 kabla ya kuja Isa mpaka mwaka 1500 mwishoni, kwa muda mrefu. Hawa wafalme hawa yasemekana walikuwa asili yao ni Waarabu, walitoka Sham, Palestine na upande wa Syria, wakaja Misri. Na walikuja kama foreign invaders, walikuwa hakika ni wenye kushambulia kutoka nje. Na wakati ule Makibti watu wa Misri walikuwa wana vita vyao vingi, wakawa wenye kushindwa, hawa wakachukua mamlaka. Wakaishi kwa muda mrefu karibu miaka 500, na ndio wao wakawa hawakuwa na vita sana na Yusuf, sababu Yusuf asili yake toka upande huo huo wa Palestine, na hawa si wa Misri, na wao dini yao hawakuchukua dini ya watu wa Misri, walikuja na dini yao, wakawa na ibada zao mbali. Na yasemekana kwamba Yusuf
alitawala yeye mwenyewe takriban miaka 80 akiwa ni kama mfalme, manake si mfalme lakini mambo yote anayepekesha yeye mfalme yuko, kwa sababu Yusuf kwa kulingana na Biblia alitawala alipokuwa miaka 30 na alifariki alipokuwa miaka 110. Kwa hivyo miaka 80 alikuwa ni mwenye kutawala, na akaweza vile vile Yusuf kuwachegulia ardhi mzuri sana iliyo na rutuba kwelikweli ikiitwa Goshen Masri, akawaweka watu wake wote bani Israel kama tunavyojua, kwa sababu baadaye alimuita babake na mamake na ndugu zake na watu wote. Sasa wakaishi kwa raha mpaka walipokuja wafalme hawa wakawa ni wenye kuondoshwa. Na kabla hapo utaona miaka yote hii Yusuf hata alipofariki walikuwa bani Israel ndio wenye nguvu kwa wafalme hao, walikuwa wao ndio wenye mamlaka. Na ndio Mwenyezi Mungu katika sura Al-Maida akasema, wa ithqala Musa liqaumihi ya qaumi udhkuru ni'matallahi alaykum. Musa alipomwambia watu wake, enyi watu wangu kumbukeni neema ya Mwenyezi Mungu, ij'ala fikum anbiya, alipofanya kutoka kwenye nyinyi bani Israel akawafanya mitume mbalimbali, waja'alakum mulukan, akawafanya nyinyi kuwa ni wafalme, akusudia wafalme hao, wa atakum ma lam yuti ahada min alalamin, na mukapewa neema ambayo hakupewa viumbe vyote katika binadamu. Na ikisemekana yule mfalme ambaye alikuwa ni mfalme wakati wa Yusuf, jina lake likiitwa Apophis, alikuwa ni mfalme Hyksos king wakati wa Yusuf. Lakini baadaye sasa wale makopti kwa Misri wakaanza kupigana na wakawatoa hao mafalme Hyksos, na katika watu waliotolewa takriban 200,500 walifukuzwa. Na baada ya hapo katika mwisho wa mwaka 1500 BC kabla ya kuzaliwa Christ, ikawa kila yule aliyekuwa ni una uhusiano mzuri na wafalme ameanza kuingia shida kama watu wote. Ikiwa mtu amekuja yule alikuwa anasikizana na wale walikuwa kiruli, sasa wataabu na bani Israeli wakawa ndio katika shida. Na wakati Nabii Allah Musa alipokuja ilikuwa ndio wakati huu sasa walioshika ni makoptic na kwa wawachukia bani Israeli, kama kwamba kuona wao wamekuwa wenye kuwaruli kwa siku nyingi, sasa wakawa wamewafanya kama ni watumwa. Na kwa bahati mbaya Biblia na baadhi ya Waislamu wamekosea kuita wafalme hawa Hyksos Firaun. Qur'ani imeita Firaun kila mfalme ya wakati wa Musa na baadaye waliokopti, sio wafalme wa wakati wa Yusuf. Utaona hakutajwa mfalme wa Malik wakati wa Yusuf kwamba ni Firaun, akwambia Malik tu. Kwa hivyo kuna tofauti. Nilipenda kidogo kuieleza tarehe hii, na baadaye tunajua alipofariki Nabi Allah Yusuf alayhi salam vile vile aliyekawasia kwamba wakiwa ni wenye kutolewa au wenye kutoka bani Israeli wakarudi Palestine na wachukue mili yake maiti yake aende akazikwe kule. Na asima capital ya Misri wakati huo ilikuwa si Cairo, ni mji unaoitwa Memphis ambao ulikuwa takriban ni meli nne upande wa south ya Cairo. Waqala al-Malik, nimependa kueleza kwa sababu sasa tutamjua huyu Malik, tumeeleza habari yake ni watu aina gani. Na walikuwa hawa katika wa tarehe wa Arabu wawaita jina ambayo ni Amalik, Amalekite. Waqala al-Malik utuni bih, sasa taban amekwenda yule naji aliokoka ashapata tafsiri ya ndoto, akwenda akamweleza mfalme. Bila shaka mfalme akapenda ile tafsiri yake, lakini kwa ni mfalme naye akataka kuisikia mwenyewe tafsiri yake, ni amuone huyu mwenye kufasiri, kwa sababu si jambo dogo hili, tumuone huyu aliyefasiri nani. Wajua mtu ukimuona utaweza kujaji ile maneno yake na hali yake na shakhsi yake na personality yake. Kwa hivyo waqala al-malik utuni bi, mfalme akasema mleteni basi kwangu nimuone nimsikie tafsiri atakayokutoa. Falamma ja'ahu ar-rasul, lakini sasa mwangalie Yusuf alayhi salam alipojiwa na ule mjumbe. Mjumbe akamfikia Yusuf akamwambia mfalme amesema utoke uende kwake. Qala irja, alimwambia rudi kwa mfalme. Irji ila rabbika, rudi kwa bwanako, umwambie kwanza kabla ya mikutoka. Fasalhu, muulize ma balu niswati lati qatta'na aydiyahun, kuna habari gani ya wale wanawake waliojikata mikono yao.
inna rabbi bikaidihinna alim, Mwenyezi Mungu kwa vitimbi vyao na khila zao ni mjuzi. Sasa hapa ni nini? Ni kuonyesha utukufu wa Yusuf alayhi salam. Aambiwa toka, ataka yale alimwambia ule naji wa kumbuka, alimwambia dhkurni inda rabbika kwamba mimi nimedhulumiwa. Sasa hakuwa haraka kutoka, ataka kwanza ajue huyu mfalme mimi nilikuwaje nikaingia gerezani, simfungwa tu mimi kwamba nimeasi. Fasalhu, muulize basi, ma balu niswati lati qatta'na aydiyahun, kuna habari gani ya wale wanawake waliokutana na mraatul aziz, wakumbuka tulizungumza, wakajikata mikono yao. Hapa faida ya kwanza ni fadhila ya ilmu. Ilmu aliona Yusuf katika kufasiri ndoto ndio ile imfanya yeye mfalme awe ataka atolewe katika gereza na aende kwake. Kwa hivyo hiyo ni ufalme wa ilmu. Na anasema mmoja kama fasiri, ikiwa ilmu yaweza kumfaa mtu katika dunia kumuondoshia mashakili ya dunia, je, mashakili ya akhera ikiwa ni ilmu ya kisawa sawa, bila shaka itamfaa zaidi. Kitu cha pili ni subra ya Yusuf alayhisalam. Mtu ametiwa gerezani kwa miaka, hatujui, fasirina anasema mbalimbali, lakini tukichukua miaka saba ile bid'a sinin baada ya kumwambia ule naji udhkurni inda rabbika, kuna na miaka mingine alikuwa kabla, kwa hivyo bila shaka miaka mingi. Leo aambiwa atoke, asema sitoki kwanza mulizeni habari kadha. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema maneno yafuatayo, asema ajibtu li sabri akhi Yusuf, nastaajabu kwa subra alionayo ndugu yangu Yusuf alayhi salam, wa karamihi, na utukufu wake, wallahu yaghfiru la, na Mwenyezi Mungu amsamehe Yusuf. Haithu ursila ilayhi liyustafta fi ruya, alipokwenda akaambiwa afasiri ndoto, wa in kuntu ana, Mtume asema leo nilikuwa ni mimi, lam af'al hatta ukhraj, singe kwanza ningesema sifasiri mimi mpaka nitolewe gereza, kwa sababu pengine ni kitu cha kufasiri ni hamna haja na mimi tena. Mtume salam anasema kisha nitaeleza, kisha asema wa ajibtu min sabri, na hii angalia watukufu wapenda kusifiana vipi, kwani wafikiri leo ni mtume angekuwa kuna tofauti yote ingekuwa hata kama hiyo na zaidi, lakini ni watu ambao wana tawadhu na kupenda kuwasifu wenzao, kinyume chetu sisi tunapenda kusifiwa sisi, na leo mwenzako asifiwa huwa wewe ushakasirika huaje. Na ndio tukawa hivi, wa ajibtu min sabrihi wa karami, na nimeona ajabu na staajabu kwa sabra yake Yusuf na utukufu wake, wallahu yaghfiru la. Utiya li yukhraj, ameitwa atoke, falam yakhruj hatta akhbarahum bi'udhri, hakutoka mpaka kwanza eleza udhuri yake, nataka nijue kwa nini mimi nilifungwa. Walau kuntu ana, tumesema leo kwa ni mimi, labadartu albaba, ningetoka haraka haraka kwanza, walakinahu ahabba an yakuna lahu al'udhr, lakini yeye alikuwa atakawe amepata udhuru wa kutosha. Sasa pengine tuieleze hii, tutamalizia hapo, tumeoneke wakati wetu si mwingi sana, tuweze kuendelea kidogo. Al-Qurtubi aeleza yawaje Mtume sallallahu alaihi wasallam kumsifu Nabi Allah Yusuf kwa vile alivyokuwa, lakini asema kama ni yeye angefanya vingine. Yaani ukisifu kitu utasema mimi ningefanya vile vile, lakini aeleza akasema hii ni rai nyingine, kwa sababu hivi viswa vitatumika ulimwenguni mpaka siku ya kiyama. Kama kwamba Mtume anasema kuna njia moja hii, aweza mtu akajaribu kuwa na subra na thabati kama Yusuf, asitolewe mpaka apate kuelezwa alikuwa vipi. Lakini ukitaka pia aweza kufuata njia nyingine. Njia gani? Kama alivyosema, ilivyoelezwa kwamba leo ni yeye asema angekuwa ni mwenye kutoka kwanza, kisha atafutia kutafuti sababu ilikuwaje mimi mpaka nikafungwa. Yani utajibari wewe, utajionyesha kwamba huna makosa, lakini ushatoka, kwa sababu saa nyingine hujui ile fursa ya kutoka yaweza ikaja tena au haiji. Na hii kutusaidia sisi, Mtume sallallahu alayhi wasallam angekuwa yeye ana subra zaidi, lakini Mtume mara nyingi katika kila jambo hutukua la sahali kwa kujua ummati wake. Na katika watu kuna aina mbalimbali, kuna watu wale ambao ni ulul asr, wao katika kila jambo wanastari lile ambalo ni gumu zaidi. Kwa mfano, wewe umesimama na msimamo wa dini mkali, mtu akakuadhibisha, sema ubaya kwa Qur'an, sema ubaya kwa Mtume, ukakata mpaka ukauawa, ni shahidi. Hiyo ni kutukua azma, yani azima, ni sawa.
wewe umeambiwa sema kitu kibaya kwa dini, ukawa adhibishwa mpaka kuona huwezi ukasema, lakini roho yako hutaki, tuambiwa ukiwa wa kalbuhu mutma'innu bil iman, basi hakuna makosa, umesema sawa sawa. Amar ibn Yasir aliambiwa fa in adu fa'ud, wakirudi sema madam wewe jikuta vipi na kuta mimi ni muislamu kwa kweli. Hizo ni daraja, kwa sababu hawawezi watu wote wawe daraja moja, na ni bora watu wapewe daraja mbalimbali, waangalie pale waweza kushikilia. Faida nyingine katika masala haya, kwa hakika ni kwamba ni muhimu mtu akiwa ataka kupewa cheo kikubwa, Yusuf atapewa cheo kikubwa cha kazi, kuanza kwanza kuondosha zile habari mbaya ulionazo sozote, kama kwamba Yusuf alikuwa ataka sitoke mpaka ajulikane hana makosa yote. Kama sisi tuambia mtu kama amekuwa accused kwamba anafanya kadhaa kitu kadhaa, usishike cheo kikubwa. Sisi tunasema nini? Ni accusation, lakini hatujahukumiwa. Watu ambao wakisawasawa, kabla ya kuhukumiwa ile accusation mpaka iondoke. Ndio hali hii Mwenyezi Mungu anatufundisha katika hili, kwamba wewe ikiwa kuna kitu chochote cha kuharibu karakta yako, kwanza isahishe kabla ya kupata cheo. Kisha wengine wasema, lau Yusuf angekuwa amekubali atoke tu afanye kazi kwa mfalme, kisha mfalme katika akili yake wakati mwingine angesema, lakini huyu aliambiwa ana kitu kadha kadha chaweza kumsumbua, lakini sasa ameweza Yusuf kwa tafu kusema kwanza sitoki, hiyo ni dalili kwamba ana thabati, ana subra, hakujali nyakati aliyokaa, na kwamba yeye haogopi, anamwambia mfalme achunguze, ikimaanisha nini? Hana makosa. Kwa hivyo hii ilimjenga zaidi Nabii Allah Yusuf alayhi salam. Na wengine wasema vile vile, kama kwamba na vile vile ule mtu najin ule aliokoka, si yeye mtu Yusuf alimwambia dhkurni inda rabbika na kasahau, kama kwamba anamwambia yeye pia, usione kwamba mimi nilikwambia, kwa hivyo na wewe ndio uleta habari hii kwamba nikiambiwa nitatoka, mimi vile vile yani naweza kusubiri mpaka mambo yangu yawe, nilikuwa nataka mfalme apate kujua, afanye uchunguzi, nitolewe kihaki ya kisawa sawa. Kwa hivyo zote huwa ni dalili kwa hakika ambazo ni mzuri. Nafikiri inshallah tutakuwa ni wenye kukoma hapo leo, kwa wakati umefika, na inshallah tuendelee wiki itakayokuja na aya zitakayokuja. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا، ربنا لا تحمل علينا إسرا كما حملت على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا وانصرنا على القوم الكافرين. صلى الله عليه وسلم محمد وعلى آله وصحبه وسلم.